amani. Shamtena ndauka macho yamewaka ghafla. Mjomba na mpwa wake maneno yameruka. Reka tupya kabari kumetibuka. Majirani malangoni wanatazama pembeni. Mwenye nyumba na kunja uso kashala subira. Jamaa bwana, nipigia simu alipokei, nakuja hapa gonga mpaka mara 3 mara 4 gonga mara mwisho. Yaani wewe Masaki. Kwa nini unanisumbua? Kodi yangu kwa wakati. Mazingira kama hapa na machafu. Itafikia ni shingedeli na kima mnakomba kweli? Nimepita hapo ni miti na shangaa tu vijusi vinapita pita. Yote kwa sababu mazingira machafu. Kiasi serikali inapiga vita usafi, mazingira masafi. Wewe unatambua. Sasa hapa ushampe mpigie simu sasa. Anapita kisabuni akasema punguzeni. Mbona sasa simu alipokea inaita tu muda mrefu tu jamaa si mtu wake yani. Wewe unamchukuliaje jamaa shampe? Nipo ya kwangu nimempa akae. Kodi halipi. Mazingira machafu simu alipokea. Hapa ngoja aje tuone mabaya hapa ndo mbifu lazima itindike kajuana. Ngoja aje sasa bora nilivyokuona. Mimi najua unanidai kaza au mimi napambana kwenye harakati zangu. Mimi siku mbili hizi zinapata mzigo na kugea. Mimi nitakupa hata 100,000. Fake kalenda. Yaani mimi shamba natakuja kufanya sasa hivi ndio nikutumia kabisa kwa jipa kwenda. Sababu sifanye familia kitu gani tunesi ya kwako? Inahusu nini? Familia ya kwako wewe ukitaka hivyo ungelipa kwa wakati. Nisikilize basi Fadhausi. Mimi namalizana na wewe. Mimi sizingui tena. Wewe nipe siku mbili. Mimi nachotaka hapa ni hela. Sio kama unataka mwenye nyumba na mpangaji kuelewana ni kulipa kodi kwa wakati na pesa yake. Sitaki porojo. Sawa, nimeshachoka. Nipe siku mbili. Siku mbili za nini shamte? Pesa yako. Sitaki. Sasa hivi unakwenda kila mtu ajua. Lazima ajue ili wajue makosa yako. Nyinyi ndio mnatoka kama simu nyumba mkorofi. Wewe nyumba hivi. Hivi hapana, nyinyi ndio wakorofa pangaji. Nipe wakati uone. Sikiliza sasa. Mimi nina dili langu. Nitaenda kuwazima hata sehemu na kugea mimi pesa yako. Wewe jioni watu wasiliane. Tuwasiliane shamte. Nisikilize mimi Fadhausi. Nisikilize mimi. Watu wasiliane jioni mimi nakugea hapa. Sasa ni porojo bwana shamba. Sasa nisikilize shamba. Nisikilize ni mtu mzima. Mimi pesa yangu ukatiko karibu, ukachukua nini? Sasa na kwa siku mbili kwa zilifika, unipe pesa yangu. Anisa za wao tulipo pesa yangu. Mimi nitakuwa ndani. Haina shida. Nitakuwa ndani. Haina shida. Mimi nitakuwa ndani kabisa. Sitaki usumbufu namna hiyo. Mimi nitafanya shughuli zangu nakuja kila siku kugonga. Sasa nagonga mtu wenyewe haupo. Simu upokee. Hata ungekuwa ni wewe ndio umenipangisha mimi nitafanya. Ungejisikia vizuri? Swahili bwana. Kivumbi Uswahili ni unajua tokea mambo siku yatokee au sio bwana? Yaani sipati mambo kwa wakati. Mimi sometimes nakuhitaji au sikupati kwa wakati. Tatizo nini? Yaani wewe yake. Yaani hapa nina mambo kibao kichwani. Kwanza natamani hata kutoka pale. Nataka kutoka. Basi kwa vizuri kwa sababu wazo wangu mwenyewe pale nikutoe pale nikakupangie chumba au unasema? Wewe au ndo unanidanganya sana zaidi kudanganya wewe. Nataka nikupeleke Masaki. Umeelewa? Huku Swahili, yaani sio mtu wa Swahili kabisa. Ndio mnavyosemaga hivyo. Alafu baada hapo ukanipangie chumba ndani hata akieleweki. Kipo ovyo ovyo lakini simu bado la tiles yani hamna chochote. Nadhani unanijua. Sinaga mambo mengi. Sawa. Afu wangesipendagi kuongea na familia vitendo. Kwa kazi hiyo niachie mimi. Sawa. Hapo itakuwa vizuri. Au sio? Macho yangu usiniona kabisa hapa. Nilimwona yule ndauka, nimeona na mke wangu au sioni vizuri. Au mwanamke atanitoa roho. Yaani nafikia sasa namuwaza muda wote. Au mwaka kweli wangu. Yaani lazima niachane naye jaka moyo liishe, atanitoa roho. Mambo vipi? Safi za siku bwana. Salama kabisa. Mambo ni aje? Namshukuru Mungu. Swali. Sasa mwamu, ndio. Mguu unaoona huo. Ulikuwa unakuja kwako. Ndio. Umeona bwana? Unajua mwamu, siku mbili hizi sijapata nafasi au wasaa wa kuja kuzungumza na wewe.
Yaani nina changamoto mlamu, usione natembea muda mwingine unaona kabisa kama napiga doria kwa sababu dada yako ananipasua kichwa. Ndio. Yaani dada yako amekuwa ni mtu fulani hajatulia. Kwa hiyo hizi kesi mimi nilienda hadi kwa mjomba, nikamwambia mjomba akasema atazungumza naye, lakini ndio kwanza mabichi. Sasa mimi mlamu, umeona bwana, nimekuja kwako, wewe ni damu yako. Mjomba ni mama, lakini wewe yule ni damu yako. Ndio dadangu. Umeona bwana. Maana wewe umeona wa dadako hayupo, ndo akunitengea mimi maji. Umeona? Ndio. Kwa hiyo mlamu, mimi nimekuja nimekwambia ukweli. Dada yako ananichanganya. Ananivuruga mlamu, hata kazini siendi. Yaani sasa hivi nimekuwa ni mtu wa kudanda tu mlamu. Yaani naweza nikakwambia mlamu, yaani amenichosha kabisa mlamu. Mtamamu hapa. Kwanza hili jambo tutaliongelea na mchakato naenda kufanya kwanza hivi. Toka hivi nitapitia kwa sister. Sawa. Nenda kuongea naye, tajadili afu taongea tu mama. Wewe zungumza naye. Hilo jambo litaisha. Mimi mama, mimi bado kijana kabisa sana. Kweli kabisa. Nashinda kupata kitu cha 2000 katika ndani. Utapata. Nikanilea. Ndio. Sawa, na kwa sababu una upala kichwani. Bwana mama, hilo jambo tutaongea. Haina shida. Tutaisha bwana. Haina shida mlamu. Au sio? Hamna noma. Hapo ananizingua sana mlamu. Hamna shida. Kama nilivyokuambia mpenzi wangu, mimi sipendi kuja loji na leo. Umesoma? Ndio maana nikataka nikupangie chumba kukataa mazingira kama haya. Umeelewa? Hii mwisho leo. Sawa. Maliza mchezo uwe na kwako. Umeelewa? Majirani malangoni wanatazama pembeni, mwenye nyumba anakunja uso kashala subira. Usikie sauti imepanda, shika nafasi, mtaa umejaa, kila mtu anasema nani kaanza, kabla hali haija kivumbi uswahilini. Macho yangu au wewe wamechafua jambo na wake, mtaa wote umesimama, kivumbi uswahili yangu bwana. Kama ni hivyo niko pamoja na wewe. Wewe mwanamke, nisikilize kwa makini. Leo ndio mwanzo na mwisho. Wewe nimekufumania guest live kwa macho yangu. Uko wewe na Ndauka. Umenisoma? Alafu wewe yani hujajali chochote na kuletea japokuwa ni kidogo. Ujui mimi nakipambania vipi, lakini kwa macho yangu nimekuona guest na Ndauka. Nimechoka. This is too much. Mjinga mimi. Nini? Yaani wewe unasema mimi niona saa ngapi? Kwa sababu mimi toka asubuhi niko hapa nimekaa na njia zangu. Wewe sasa unarudi unaniambia nimekutangia ndio kusingizia ili usinigelee. Nisikilize mwamu. Nisikilize mwamu. Sawa. Kusikiliza muda mrefu. Mimi ubilie nimemuona kwa macho yangu. Mimi sio mtoto mdogo. Na mazingira yangu mimi yote nimekuelezea anaponiendesha ubilie. Ananichanganya kichwa changu. Sasa mimi umeona bwana, siwezi kuwa mtumwa kila siku kwa huyu mwanamke. Yaani huyu anaonekana kabisa anampenda Ndauka. Mimi saona mimi maisha yangu choka mbaya na kula dagaa. Yeye nataka alinyama. Basi aende kwa Ndauka. Mimi nimemalizana naye. Unasema umeona guest. Yes. Sasa mbona tangia asubuhi mimi nipo naye hapa? Uko naweza toka asubuhi naye mama dagaa. Asubuhi. Mimi nipo toka asubuhi nipo naye hapa. Umeona guest saa ngapi? Sasa umenichoka. Ndio mimi nimekuchoka. Umetoka huko na visingizio vako, si ndio? Mimi mwenyewe pia nimekuchoka vile vile. Yaani nimekuchoka. Nashukuru Mungu umekuja mwenyewe na kusema umenichoka. Sasa hapa ninapokuambia nanyanyuka naenda ndani nachukua vitu vangu naondoka. Bora hivyo ndio kama nisaidia. Nani akutafute? Nani akutafute? Pita njia yako na pita njia yako. Sasa nikuone unanishobokea. Nakwambiaje? Poa tu vyovyote unavyotaka wewe. Poa, nenda kwa Ndauka wako. Yaani mimi nilijua wewe mwanaume mwenzangu kwamba tutazungumza kila kitu kabisa. Bwana sikiliza kwanza. Mambo yote hapa dadangu kanielezea hapa. Mambo yote unamfanyia, unamwachia jelo, si siku mwachie hela. Ndio nini sasa unamfanyia? Kwa hiyo anakuhadithia kwamba mimi nakupa jelo. Unampa jelo, unamwachia jelo. Jelo sasa nakula nini? Sikiliza nikwambie, dada yako na visingizio. Angekuwa vile yule. Huo ni kijungu kinatoka. Kama mimi kanidanganya. Nisikilize bwana. Nisikilize nikwambie. Mimi dada yako simtaki tena. Basi sawa. Kwanza mwanamke mwenyewe yule umetoa bure. Hamna chochote, hamna hela yoyote uliolipa pale. Umepewa bure kabisa. Yaani nilijua unafanya vituko vya ajabu ajabu. Yaani nilijua na dada yako, yaani kumbe akili zangu ni moja kabisa. Yaani mimi na dada yangu hatuna akili. Ndio. Kwa hiyo na mimi umenitoa akili mwangu. Sasa mimi nitafanyaje basi? Una maamuzi, mwanaume ndio bana, mimi namchukua dada yangu naondoka naye kabisa. Mchukue tu kwanza mimi nakwambia. Sikiliza nikwambie mwanaume, si unanielewa? Usiambie kwanza sisi hatuna akili. Yaani wewe ndio hauna akili hata kidogo. Namchukua dada yangu naondoka naye. Namchukua wewe unatuambiaje
sisi hatuna akili bwana. Nendeni bwana. Mke mwenyewe mtu wa bure wewe. Wewe umemlipia hela? Nendeni bwana. Umemlipia hela anawaambia? Hajamlipia ndo anifanyie vitu. Nendeni bwana. Tuondoke bwana. Tuondoke bwana. Tuondoke sana naye bwana huyo. Tuondoke. Akukumbuke nani wewe? Kivumbi Uswahilini. Kivumbi Uswahilini. Jeni wewe. Mzangu Jeni huyo. Jeni nakujua bwana mikono yako bwana. Kuna mwanamke mwenye mikono mizuri kama Jeni jamani. Pomoli tena. Yaani mpenzi tumeshinda wote asubuhi mpaka jioni unarudi tena. Unataka tena bei? Haya, nashukuru kwa kuja. Jeni wangu, mpenzi wangu, wa ukweli wangu. Jeni acha bwana. Njoo bei. Jeni. Hivi mwanaume ni mshenzi? Ni mshenzi kumbe wewe? Haya, Jeni ni nani? Hivi una akili kweli wewe? Mimi nimetoka huko nyumbani nimemwacha mume wangu tena yani ninapokuambia hapa nyumbani ndo nimeondoka. Naona begi nimekuja kwako wewe. Kwa hiyo unajua mimi mshenzi? Kwanza unajua leo? Kwa hiyo umetoka huko kwa mmeo umekuja kwangu mimi si ndio? Mimi na chumba cha kuweka. Vipi bwana wewe? Sikiliza nikwambie. Nisikilize. Uwe na chumba cha kuniweka, usiwe nacho. Utakapolala wewe na mimi nitalala. Utakachokula wewe na mimi nitakula. Yaani sitakuelewa. Kwanza subiri nisimame hapa juu ili nikuone vizuri. Ayaongea. Nikwambie kitu. Yaani wewe kwangu ulikuwa unajiongopea. Sawa? Sijawahi kupenda katika maisha yangu. Kazi yangu mimi kuchapa na kuondoka. Wewe zamu yako ishaisha au sio bwana? Nahitaji mtu mwingine. Nishakuchoka. Mimi siwezi kujiweka ni masaa kibao kwa mtu mmoja, sawa? Una nafasi kwangu. Kama umemwacha mmeo kwa upumbavu wako mwenyewe. Ushanisoma Nenda kwa huyo mmeo. Kwa mume wangu siendi. Yaani hapo kwanza yenyewe ninapokuambia, unaona tumbo hili? Humu ndani ya hili tumbo kuna kiumbe chako. Kwa hiyo hapa siendi kokote. Unapoenda na mimi naenda. Yaani wewe mbele mimi nyuma. Yaani sirudi. Sikutaka kucheka leo tokea asubuhi. Umeelewa? Ndio kwanza unataka kuja kunichekesha. Sawa? Una tumbo, hilo tumbo lako utajua wewe. Hivi mtu una mmeo unalala naye unamka naye, unakuja kuniambia mimi nina tumbo lako? Nitakuelewa. Umepoteza mama mtu, sawa Tafuta pa kwenda. Hakuna cha kupoteza. Nisikilize. Wewe jifanye mjanja hivyo hivyo, ila nakwambia hivi, lazima nikutafute na kiumbe utalea. Yaani unapoenda na mimi nakuja huko huko. Mwenda azimu mmoja wewe. Kivumbi Uswahilini. Hapa kitaa chote hichi ndauka wanamjua kwa kuchafua. Alafu ni kiurahisi rahisi, yani naomba tuongee, naomba sasa. Wewe unanichukuliaje? Sasa utajaza mwenyewe. Haniridhishi ndio maana nimeamua kuja kwako. Unanipenda kwa? Yaani sana. Kwa serious. Sasa mimi na utani na wewe mpenzi wangu. Ndio bado unanipenda. Shaga. Mpaka na Saudi ni langu zile. Ila mjomba, kuwa makini bwana, ule kashaamua kutoka ndani bwana. Huyo wa nje huko hujui yuko vipi. Hujui moyo wake. Inaweza kama pengine anataka apite tu mara moja alafu achane na wewe. Ila huyu yeye kashajitoa mwanga tayari. Kwa yuko pamoja na wewe usiku na mchana. Shida na raha. Usimwamini sana huyo. Yaani hapa sio hata nifanye nini. Yaani huyu nendo kashanikataa kama hivyo. Shamtolea maneno machafu. Sasa sijui hata niende wapi. Niende kwa mjomba? Hapana. Kwa mjomba maisha yenyewe magumu, kula kutwa mara moja. Kaka nini nijua atanisaidia, ila ndio hivyo naye tumefika tu njiani kanikataa. Sasa hapa sijui hata nifanye nini. Na hili tumbo. Mungu wangu wewe, Mungu naomba unisaidie. Hili tumbo mimi nitalipeleka wapi? Nimsingizie nani sijui. Au nikamwambia Shamte na mimba yake. Lakini sio vizuri. Si niende tu kwa baba. Nisi niende kwa baba uenda akanisaidia. Au nirudi tena kwa Shamte nikamwombe msamaha. Maisha yashakuwa magumu, yani sina hata cha kufanya.
Mungu nisaidie mimi mja wako.